kwa sababu ya hiyo nimepata kujua kwamba kuna ugonjwa huu ambao umezuka, ambao ni wa corona, umejulikana kama corona ama kwa lugha nyingine COVID-19. Ni ugonjwa wa kipekee sana ambao lazima tufuate masharti ili niende kuzuia kuliko kuponya. Tunaamini ni vizuri tunapofuata jambo hili ama masharti haya, kwamba ili kuzuia, na kuzuia peke yake ni kupitia kwa kunawa mikono. Kunawa mikono na ku avoid social distances, kwa mbali na mwenzako. Na zaidi ya hayo, tunawa mikono kila wakati. Na tukose kusalamiana. Tunaambia kwamba tu avoid shake of hands. Na mimi ni maelezo ambayo tumeyafuata, na ni vizuri kwa sababu tunaheshimu serikali na idara nzima ya afya, kwa sababu hao ndio viongozi wetu ambao waliweza kutupa mwelekeo huu. Na wapendwa, ningependa tu kusema kwamba ni vizuri tuweze kuzuia, lakini zaidi hayo yote tumwamini Mwenyezi Mungu kama dhabihu mkuu. Pendwa, Mwenyezi Mungu ndio dhabihu mkuu, ama Mwenyezi Mungu ndio daktari mkuu atakayetibu ugonjwa huu. Lakini tunapoamini hivyo, tuweze kuzingatia pia usafi pale nyumbani. Usikose kuwa na sabuni na maji. Usikose kuwa na sabuni na maji, na uweze kukaa mbali na mwenzako. So na mimi ni jambo ambalo litaaffect kila mmoja wetu ikiwa tutakosa kufuata maagizo haya. So nashukuru kwa sababu tuliweza kupewa pia andiko katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza hadi 3. Warumi 13 mstari wa kwanza hadi 3. Dasoma. Warumi 13 mstari wa kwanza hadi 3. Nasema kwamba kila mtu na aitii mamlaka, kila mtu na aitii mamlaka hiyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Verse 2, hivyo mwasiwe mwenye mamlaka kushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. 3, kwa maana watawalao hawataishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimuogope mwenye mamlaka, fanya wema, wema utapata sifa kwake. Naamini hili ni andiko ambalo tuweza kupewa na inafaa kwa kila mmoja wetu. Tunapokaa pale nyumbani, tufungue andiko hili, pia inafaa katika hali zetu za usafi, na hata pia katika hali zetu za kuweza kuheshimu viongozi wetu. Naposema viongozi, ni wale ambao wanaotuongoza kutoka katika serikali, na hata pia katika department ya health. Mungu aweze kuwabariki sana. Amen.